Bana, mambo vipi Dar es Salaam Tanzania? Karibu sana kwenye Instagram package. Mimi naitwa Maudizo, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Na hii hapa ni CMB Bright TV. Acha nikukumbushe wewe ambaye unaitazama Instagram package sasa hivi. Kwenye umri wa ujana bwana, kuna vita viwili ambavyo unahitaji kutumia akili kuweza kuvipambana navyo, au sio? Kuna vita ya kutafuta fedha, nazungumzia kiuchumi, alafu kuna vita ya mahusiano. Lakini huko mjini Instagram mambo si shwari. Pale kwa Rayvan kutoka pale next level, mtoto wa Kajala, unajua kuna vitu ambavyo vinaendelea. Tukajua kabisa kwamba Rayvan anaweza kamute alafu maisha mengine yaendelee, lakini mambo sio hivyo. Na refali wa mchongo huu ni Baba Revo. Sasa kuna mengi leo kwenye Instagram package nataka kukwambia, ili tuweze kuona nini sasa kinaendelea pale Instagram. Kuna vitu sometimes vinatokea, alafu tunaona kama uwekezaji unaelekea kule. Na hii tunaona kwamba Rayvan ambaye ni msanii wa muziki kutoka next level pale, bosi huyu bwana ashikuwa na mahusiano na mtoto wa mwanadada Kajala almaarufu Paul Kajala. Sasa mahusiano yao tukaona ameendaenda hapa katikati, Mario akaamua achukue jimbo. Ni nini sasa vilitokea wakaachana hivi? Si tulikuwa tuvifahamu baada ya bifulahu. Sasa Rayvan ada kusema kwamba sitaki mtumie clip za video zangu kwenye mambo yenu binafsi. Yani alikuwa anamwambia mama kemkwe wa zamani Kajala kwamba sasa hivi mnapoenda kufanya michongo yenu wewe na mwanao, sihitaji mtumie picha zangu ambazo zilikuwa zinaonyesha niko karibu kabisa na Paula Kajala. Baada ya hapo bwana, yakatoka mengi, my insta story akawa yanasambaa, watu wamevuana nguo, peji mbalimbali za udaku nao wakaona sio mbaya. Insta ikachangamka kidogo, lakini Baba Levo yeye kazi yake ni kuposti tu na kusema kwamba naona Mario ndo anaandika hizi caption za kwenye Insta story ya Kajala. Mbadala sasa wa haya ni vichamba ambavyo vinaendelea. Binafsi raia wanajiuliza mjini Instagram, Rayvan michambo ameianza lini yani? Au kuna mtu ambaye anaandika zile caption? Lakini ukiachana na hilo, kisogea kwa Baba Revo, utagundua kwamba kupitia yeye anakuambia sina imani kabisa na caption za Paula Kajala kama anaandika mwenyewe. Huenda hizi caption anaandika Mario. Lakini Mario ukisikiliza nyimbo zake, kama ni kweli huenda anaandika hivi, you never know, chochote kinaweza kikahappen huko, kwa sababu wao ni watu ambao wana mahusiano. Target ni kwamba nilikuambia pale mwanzo, kwenye umri wa ujana kuna vita aina mbili. Aidha uwekeze kwenye kutafuta fedha au uwekeze kwenye mahusiano. Instagram nchini Tanzania imebebwa sasa na mahusiano ya hawa ambao waliachana. Lakini raia wanasubiri kuona Mario atazungumza nini, kwa sababu vichambo vinaendelea kwa kupitia kwa Rayvan ambaye ni mke sasa huyu wa Rayvan. Rayvan akaona hapana, siwezi kumwacha mke wangu aendelee kudokolewa na maneno, acha niingilie kati. Huyu anasema wewe ulimtongoza rafiki yangu ndio tukaachana, huyu anasema siwezi kutembea na mtoto wa 2020. Hivyo vitu vingi vinaendelea. Sasa mimi nikaona sio mbaya kwenye Instagram package nimwalike bwana dadangu muigizaji Jivan, tuangalie sasa inaendaje. Huenda wakashushiana thamani hawa ambao tayari walikuwa kwenye mahusiano na wanajuana nje na ndani. Mimi nahisi kama huu mgogoro kisha utakuwa sawa, lakini raia wanasubiri kuona Babray Mario atazungumza nini kumkingia kifua mwanaye. Ni tatizo hili. Sasa karibu tuweze kuzungumza na Jivan ambaye nimekumbia ni muigizaji huyu. Yeye ana maoni gani? Nini anakitazama? Ana ushauri gani kwa Rayvan? Aekeze zaidi kwenye music aweze kupiga mkwanja. Haya masuala mahusiano haya vichambwa, mimi naona sio mbaya, lakini acha tuone. Bana, nilikwambia sasa kwenye Instagram package tunaye mwanadada. Yeye ni muigizaji na anaelewa kinachoigizwa kwenye Instagram kati ya Rayvan, Rayvan pamoja na Paula, pamoja na Baba Levo ambaye anachezesha ili bifu. Karibu sana kwenye Instagram package. Mambo? Poa. Umependeza sana. Asante. Unapitia Instagram? Yeah. Unaona kinachoendelea pale? Of course naona. Ukikumbuka wimbo wa kwetu wa Rayvan unakumbuka wapi? Kwetu Rayvan nakumbuka kipindi cha Haitu Rayvan anaitwa Raymond. Raymond, yeah. Ilikuwa ni 2011 ama 2011 nadhani. Wimbo fulani ulienda hivi? Yeah. Yaani ni kijana ambaye alikuja kwa kasi sana na bado anaendelea kufanya vizuri kwenye game. Kwa hiyo ni kijana mpambanaji. Mbea bwana, mnaga habari za michambo michambo, lakini kwa Rayvan naona utaratibu umemshinda.
na Paula huko kwenye Instagram bwana ni vichambo. Unapitia Insta stories za kwake huyo anasema nitaongea muda ukifika. Unafikiri tatizo ni nini? Ni wivu kati ya Paula na Rayvan au Rayvan anamuonea wivu Mario? Hapo mimi naona tatizo kwa wao wote. Ni kwamba bado Rayvan anampenda Paula na Paula bado anampenda Rayvan. Ni kwamba vile kila mtu anakuwa yupo kama sai Paula yupo kwenye mahusiano na Mario. Yaani yale mahusiano hayafurahi. Anaona mimi bora nitoke nikamalize stress zangu kwa sababu sisi wanawake ukiwa umeachana na mtu lakini bado unakuwa unampenda, unakuwa unaenda kwa mwingine ili kumkomoa huyo. Yaani unamkomoa uone sasa wewe umeniacha sasa niko na mwingine. Kwa hiyo bado uko na huyo lakini huyo humpendi kama ulivyokuwa unampenda huyo mwingine. Ndio maana unakuta maneno yanakuwa haishi, uchokozi haishi kwa sababu mtu kama humpendi. Yaani hata akikujibu vibaya wewe unasema okay poa, unapotezea. Lakini kama mtu unampenda anaendelea kukusumbua, unaona okay. Husi anafanya na wewe unazidi kuweka maneno ya uchonganishi. Ala. Unaweka maneno uchonganishi kwa hiyo mnakuwa ni vita. Yaani hiyo vita bado mnapendana. Wewe kwenye maigizo ya kwako kwenye hicho ambacho kinaendelea kati ya Paula, Rayvan na Fiver au Favor. Unaweza kusema kama ni sini fulani vya mahusiano kwa sababu anamtetea mkewe mpaka wakafikia hapa akaandika caption kwamba mama mkwe wa zamani na mwanao sitaji mtumie picha zangu kwenye hicho kipindi chenu ambacho mnakiosta. Kwa ninapoona kwa Fivan yeye ni kwanza unajua ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye kidogo akili yake imekuwa kidogo anajielewa lakini Paula bado hajajielewa, bado ana utoto kidogo. Kwa hiyo unakuta mtu ambaye ana utoto bado, kwa hiyo inafaa apate mtu ambaye maybe mama yake amshauri kumwambia mwanangu usikue hivi. Yaani usikue hivi unajibishana hivi, ni kwamba watu baadhi wanaendelea kukudharau. Aha. Sababu nani Fivan yeye ni mtu ambaye anajielewa. Kwa hiyo anajua hichi ninachokifanya mimi inanishushia hadhi kwa watu ambao wakujua, watu ambao nawaheshimu. Unafikiri caption ya Rayvan sasa baada ya kuandika kupitia Insta story ya kwake kwamba tuliachana kwa sababu nimekuja kugundua ulitoka na brother lakini hajataja jina. Na namheshimu brother kwa sababu alinisupport kwenye muziki ambao unafanya. Na watu wa commercial ni pale huenda ni Diamond Bradnams, Harmonize alafu kukaekwa na picha pia ya Rayvan. Unafikiri ni kweli baada ya kugundua Rayvan Paula alitoka na Diamond Bradnams wakakatisha mahusiano? Kwa sababu hakusema ni nani, kwa sababu ana makaka wengi. Ni nani sasa ambaye amemshika mkono akamtoa kwenye muziki nini? Hata Diamond yeye ni mwanaume. Ni kaka yake lakini. Ni kaka ndio lakini hata yeye pia. Kwani wakitoka kuna shida gani? Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Si yeye pia ni mwanaume. Diamond pia ni mwanaume. Kwa hiyo ni mwanamke mwenyewe kama alikubali kutoka naye na wewe ukajua haina shida, umemwacha haina shida. Sasa kwenye Instagram package unafikiri caption za Baba Levo kusema kwamba uenda kile kinachoandikwa kwenye akaunti ya Paula anaandika Mario. Imekaaje? Kwamba Mario hataki kuonyesha kupitia akaunti yake kama yuko pamoja na mkewe. Kwa anatumia akaunti ya Paula kuandika caption kuhusiana na Rayvan. Kwa hapo yani mimi ninachoona Mario. Yaani Mario yeye yani ana yani yeye sasa kama yeye achezee fursa, yani ajue kuichezea fursa. Kwa sababu hapo yani unajua kwenye vita ya watu maybe watatu wanne. Wewe ambaye sasa uko nyuma kidogo, sasa wewe ndio uchezee fursa hapo katikati. Kwa sababu kwa mgongo wao. Sasa yeye ni kama Mario yeye achezee fursa kwa mgongo wao. Watu wa karibu wa baba yake Paula, Majani, P Funk Majani, wanasema kwamba Paula anamvua nguo babake yani kwa sababu alitegemea kuona atakaa kimya. Lakini anashangaa wale ambao wamedate na mwanae pia wakiendelea. Unajua Majani huko Instagram, anatumia Instagram. Kwa anapoona Rayvan anazungumza mapungufu ya Paula Kajala, alafu yeye kama mzazi anahisi anavuliwa nguo. Kwa hiyo kwa hekima Paula anatakiwa nyamaze amalize hili. Yani in short ni kwamba kuna watoto ambao wanafanya upuuzi nje ambao ni mabinti sio mastaa, lakini wanafanya upuuzi kuzidi ya Paula. Paula yeye upuuzi wake unaonekana anaofanya ni kwa sababu yeye ni star. Ingekuwa kama yeye sio star, anaweza kufanya kila aina ya upuuzi, lakini hakuna watu wanaojua.
ukija mabinti ambao wako nje sasa hivi ambao ni wa kawaida tu, unakuta wana wametoka na wanaume karibia 20 kwa mwaka, unaona. Lakini hao hao unakuta wao kwa sababu sio mastaa, hao hawawezi, watu hawawezi kujua, na hao hao ndio unakuta kwenye mitandao ya kijamii wanamchafua, wanamtukana. Lakini Paula kama yeye, kama Paula pia sometime aangalie hichi ninachokifanya mimi, nina wazazi, nina mama, nina baba. Sio kama nina wazazi ninawashushia heshima wazazi wangu, watu jamii huko wengine, watu wazima, watu wa mataifa mbalimbali, jamii watakuwa wanaona sisi familia yetu ni familia ambayo fulani haieleweki. Sawa, unafikiri Kajala anahusishwa vipi na malezi mabovu ya mwanae Paula? Yeye kwa sababu yeye ni mama. Kwa hiyo kama wewe ni mama, unabidi kuna vitu umshauri binti yako, umwambie hichi hichi unachokifanya sio sawa, usikifanye hichi. Lakini kama unakuta kuna watoto wengine wajeuri, hawasikilizi wazazi wao, wako offline. Kwa hiyo kama ni hivyo, inabidi utafute watu wengine wa pembeni wamshauri. Anabadilika. Hii hapa ni Instagram package kutoka CMB Bright TV, na wewe una lolote lile la kumshauri Rayvan kupitia kwenye comment ya kipindi hichi cha Instagram package, dondosha hapo chochote kile ambacho utakiandika, ninaamini kitafika pale next level. Alafu jamaa huenda commute na maisha yakaendelea, lakini baba level da umchezo kama unaomaliza vibaya hivi. Ofa, ofa, ofa. IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyo toboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen part, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalamu wenye ububezi wa hali ya IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.